Sisi wana Jubilee tuna imani ya kubuni Kenya mpya. Tunaazimia kuwa na maono mapya. Na kwa kuzingatia wito wetu, tunaamini yawezekana kusema na kutenda. Tayari tuna mipango ya kutekeleza mabadiliko nchini kuanzia siku ya kwanza. Katika siku 100 za kwanza, serikali ya Jubilee itachukua hatua za kuifanya Kenya kuwa na usawa, yenye watu wa afya bora na wenye elimu bora zaidi. Tutatoa fedha za kununua madawa na vifaa kwa vituo vya afya ili kuwahudumia Wakenya wote. Wagonjwa watatibiwa katika zahanati zote za umma, yani dispensaries na health centers, bila malipo yoyote. Akina mama watajifungua katika hospitali zote za umma bila malipo. Tutapitisha sheria kuhakikisha ya kwamba watoto wote chini ya umri wa miaka 18 watakuwa aidha shuleni ama katika taasisi ya mafunzo. Tutapitisha sheria za kuwapa shime vijana. Tutampa kila mtoto anayejiunga na darasa la kwanza katika shule za msingi patakilishi inayotumia umeme wa miale ya jua. Tutatumisha mpango huu kila mwaka hadi wakati ambapo kila mwanafunzi wa shule ya msingi nchini atakuwa na mkoba na patakilishi, yaani laptop. Hii ndio ajenda yetu ya siku 100 za kwanza. I believe yawezekana kusema na kutenda. Tupige kura pamoja kwa Jubilee.